Zaidi ya maskwota 7,000 kutoka eneo la Singila Majengo mjini Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, wanahofia kufurushwa makwao baada ya Mahakama ya Ardhi mjini Voi kutoa maamuzi kuhusu mzozo wa ardhi yenye zaidi ya ekari 30,000 wenye mzozo kati ya kampuni ya Mkonge ya Taita Estate na maskwota wanaoishi humo. Mahakama hiyo kupitia hakimu mkuu Edward Waboto ikiweka wazi kuwa umiliki wa ardhi hiyo upo chini ya kampuni ya Mkonge ya Taita kihalali, hatua ambayo haikupokelewa vema na wakazi wa Singila Majengo. Tutafikisha kilio chetu kwa Chief Justice. Hii ni uonevu wa hadharani. Sisi hatujatendewa haki kama Wataita na Wataveta. Hatutaweza kuwa tunahangaishwa na mahakama, watu wa Voi wabomolewe, watu wa Mwatate waangaishwe. Sasa inaonekana watu wa Wataita ni kama hawana haki katika hii Kenya. So tuna plead na President William Samoei Ruto. Serikali yako ni ya kutenda haki. Wewe kilio chako, ile sera yako Mheshimiwa Rais ni kuangalia haki za wanyonge. Huu uamuzi umetolewa na mahakama ya Voi leo. Mbele ya Justice Sabota hatutakubaliana nao. Kwa mujibu wa wakazi, ardhi hiyo yenye utata kwa zaidi ya miongo mitatu sasa inastahili kurudishwa kwa wenyeji endapo muda wa kukodisha umetamatika. Aidha, wakazi hao wa Mwatate wamewanyooshea vidole viongozi wao wakidai wamekiuka majukumu yao ya kutetea ardhi hii ya jamii. Sisi hatuelewi maana sisi tulichagua na viongozi tunavyo. Lakini hao viongozi hakuna yoyote anayefanya follow up kutaka kujua mzungu kwa nini anatusumbua. Hakuna. Hao watu share yao ni moja na mzungu. Hata hivyo, maskwota hao kupitia wakili wao Brian Motuka wameahidi kuwasilisha lalama zao za kutoridhika na maamuzi hayo ndani ya siku 14 katika mahakama ya rufaa Mombasa. Today ilikuwa ni judgment ya the petition tulikuwa tumewasilisha, tukichallenge among other things title na whatever process went on in parliament, na baadaye kasemekana shamba irudi kwa mwananchi. The court has pronounced itself, so we may not agree with it, but for now we'll respect it, but we'll go to the court of appeal. Wakazi hao sasa wamemwomba Rais Wiliam Ruto kuingilia kati masaibu yao wakidai yamechangiwa na viongozi wa kaunti ya Taita Taveta. Nikiripotia runinga ya Prime Africa kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Nyamai Elizabeth.